Na moto ilianza saa saba, tumepigiwa simu tumekuja kuokoa angalau kidogo. Yes. Na unafanya? Si tunabebaga na mkokoteni tunaletea mama Edi sasa amechomekewa na spoiler. Hakuna kitu kimebaki hapo. Majina ni Joseph Kidao. Mimi nafanya kazi Komba. Store yetu inapatikana pale chini ya kwa fundi. Ama kutemea tu stores, but they know what they are doing. But sio kijana, lazima kazi tuendelee nayo. Na bahati inatuumiza sana na matajiri wetu. Japo nazangalia mtano, hata kama itatusaidia sana. Sasa ushindi wa abiria alikuja huku saa 9. Akakuja akapata store yake imechomeka yote.